Karibuni guys. Leo unaona tuko na maharaka. We got a call a few minutes ago. Kuna guest wana come. Actually ni my cousin. Tuko na wasitoke hivyo. Hapa shikwa anacheza na stew, mimi nacheza na ugali. Wasitoke hivyo. Ukiona ugali ni kubwa sana. Tupikangi hivi. Kana kwa kadogo. So ndo mapochopocho hapo tunajitayarisha. Everything is everywhere. I hope by the time wanaingia tutakuwa ready. Na nawakai mbali by the way. Hiyo ndo wodi yetu. That's why tumeopt for ugali. Sijui hebu tuambieni hivyo. Ni food gani unapikanga haraka wewe? So si tumeopt ugali, sukuma na kakuku. Mwenye ameshikilia kamera ni Sonia, hata hakuna kazi anatusaidia. Guys, nimeendea vitu. Tutawaambia venye tutaenda. Kae tulieni tu hapo. Stay tuned. Sikaungue. Unakukuza nini? Kaungue kidogo. Hapana, nasema zisiungue. Ugali. Kidogo naona tena wekera nini? Au ni kake? Kada. Sunene. Kuweka nini? Tukiongea Kikuyu. Vile Kikuyu ndo tai. Nega toi mali. Guys, tumekelea kuku. Hii ni kienyeji, ndio inachemka. Huyo ameamua kukata vitunguu. Ndio alikuwa anachukua video. Hakuwa anatusaidia by the way. Mimi ndo nitengeneze kwa kamoja. Sasa ndio hiyo. Ndio hiyo. Hiyo kitunguu ni ya kuku. Hii ni ya guys. Ni wewe umetoa? Kuku ndio hiyo, ndio tumeanza kuprepare. Tunaweka paprika kiasi tu. Tunaweka Garlic. Msijali, kuku ni mingi, that's why tumeplay paprika. Na sufuria kubwa. Na kachai hapo. Kachai ya wageni. Ni African food. Wameuma. Wameuma kabisa. Wateremshe. Ndio waonyeshe the mix. So that's the mix. Nataka i-brown. Na iki-brown. Tunaweka sticks za dania. Ndio hizo. Sasa ndio hii hapa inachemshwa. Hii ni kienyeji. Na kasupu hii tutachambulia baadaye. Yeah. So guys, nataka kuwekelea kuku. Kuku lazima ita brown.
samadi pia important. Haya, kaende. Iko tamende. On this side tuko na kasichana kana prepare guacamole. Add salt, niliweka black pepper na coriander, some salt, then we mix hadi chemka pili, we mix vizuri. Pia mpishi wa kuku bado anaendelea na Inaitwa nini? Kukoha. Tutaweka roka ya tomato. This one, tomato, ginger and garlic. Sasa kameisha. Wachana na kame. Kimoga supu. Nikwaje? Sasa poa. Ya sasa ni ugali. That's why. Unaona inakaa hivyo. Na tumemaliza. Leo guacamole, ugali, sukuma spinach na kakuku. Sasa tunataka kukula. Huyo ndo mpishi wenyu wa guacamole. Hai. Chiko, huyo ndo mpishi wenyu wa sukuma. Alafu ndo huyo wa kuku. Haya, msisahau kusubscribe tafadhali. Yeah. Wageni ndo wale. Ndio hao. Haya, bye bye. Yeah. Ndio hiyo final product. Kakugua kapo. Kasukuma. Ngoja. Na kakuku.